na mwananchi ya Jakaranda. Haya, sahii nataka kuongea lugha ingine kusalimia watu wengine pia kule, pia ni binadamu ambaye pia tuko nao hapa hivi karibuni. Wacha nianze na kuna jamaa, wakati president anachagua cabinet, si kuna kuoga na ministry inachukua kazi yake palipopote. Huyo ana kama ni minister of education, minister of education, agriculture, defense. Niuliza Kindiki, Kindiki wewe, kwani wewe uko mpaka kwa agriculture ya kupanda miti na ile ilikuwa ni uko agriculture mpaka kupanda miti na umeweko kwa defense, badala ulinde wa Kenya, wewe tunakuona mpaka yoshi analinda miti wakati tu 207 wakiwa Raila Amolo Odinga, baba wewe ni mtakatifu ambaye ni rais, waliungana na Kibaki wakasema kule ilikuwa inaitwa wapi huko, walikuwa nasema miti bo nini isingongolewa mopore. Mi leo nashangaa, naona president anaenda kupanda miti Neli, anaenda kupanda miti hapo Mau Forest. Na yeye mwenyewe ndio alikuwa anataka Mr. President, are you serious in this nation? I'm asking you, Mr. President, are you serious? We are in this nation. I wonder. Sometimes, maybe you another Sablakir, but Sablakir maybe is a serious man because alienda kwa mstuni na akafight na akachukua. Sasa wewe ulifight wapi? Amu ulidandia Moi, ukadandia mtu. Okay. Naongea kilugha ingine. Anander Salim Naz. Anander Salim Naz alela simtai dai usiku manane. Siku manane na junub kulu. Fiyo mina kari mana mini nak ana fiyo nas kari bana maindu shakil nas gadini ina nas garib ana siko malizia bana. Wewe pia wewe songoje. Okay. Nasar Sudanese Anadel Salim Nas Salwa Kir Mayadit Nas Mama Rebecca Nas Mama Rebecca Nas Family Tajo Jagarang de Mabiot Okay. Nas Gadina siku manane Fioma na Bija ana Birija ana Bija inak ana Bija Salim Nas Kulu ana Bija Kulu ana Bija Bija Jeshi Bitae ana Gar De Salim Jeshi ta SPLA. Jeshi ta SPLA. SPLA. Ana Jeshi. Asali mjeshi ta SPLA. Nachagua. Nachagua ni wewe. Ndio endelea. Rais Taina. Rais Taina. Aisi mbito Ruto. Ozol Marquez. Rais Taina. Ozol Marquez. Okore kore but mabish shokol mabish shokol mabish shokol oh mabish shokol pita Nas Kulu Nas Gadin alela akarudia maneno moja wewe kule huko bwana rais taina anadel odi nyacha julu rais taina
Hizi mito, utaharibu nasikia. Nani, acha amalize. Acha amalize. Usiku endelee. Acha kukaaga baba.